Mungu ni mwema nyakati zote na nashukuru yeye kwa nafasi tena kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo ikiwa ni usiku mwema tena ambayo tungetaka kushiriki neno kwa ufupi. Kwa majina mimi ni ndugu wenu Bishop Wycliffe Ondet wa EVC Church kule Kawaya hapa Eldoret, na ujumbe wangu siku ya leo ni ya kwamba kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Tunaposoma katika Mathayo mlango ule wa 6 mstari wa 33 inasema hivi: lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote imtaongezeka. Ujimbo huu ulitolewa na Bwana Yesu Kristo wakati akiwa na wanafunzi wake katika kule mlimani, na yeye sana alikuwa anazungumza juu ya ufalme wa Mungu. Kama kuna ujumbe Kristo alifundisha ni ufalme, ni kuhusu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu pia inajulikana kama ufalme wa mbinguni. Na ni mahali ambapo ni cha kiroho ambako Mungu anatawala. Yeye akiwa ni mfalme katika ulimwengu wa kiroho. Na pia ni mahali ambapo Mungu anatekeleza mapenzi yake, anapotekeleza mapenzi yake hapa ulimwenguni. Na Bwana Yesu Kristo akasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na vitu vingine vyote vitaongezeka. Kwa hivyo Bwana Yesu Kristo alijua kwamba watu walikuwa wamesumbuka, wengine wanatafuta fedha, wengine wanatafuta nguo, wengine wanatafuta kila ambacho watakula, na watu walikuwa wamewacha Mungu na wakaanza kusunguka na mambo haya yote. Ichapokuwa walikuwa wakisumbuka na mambo haya yote na walikuwa natumia nguvu zao na bidii yao, lakini Bwana Yesu Kristo akasema ya kwamba msisifadhaike, msisumbuke na mambo kama hayo. Akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tunaposema kwamba kutafuta ni kusema nini? Ni kusema kwamba uwe na imani katika Mungu, uwe na imani katika Kristo, na ya kwamba utumpende Mungu pamoja na wajirani wetu, na pia ni kusema kwamba uwe ni mtu uliye kamilifu na uwe mtu ambaye ni wa ukweli kila wakati. Hiyo ndiyo njia moja kutafuta ufalme wa Mungu. Na pia ni kuishi katika maisha ya kunyenyekea. Watu wengi wamejawa na kiburi, majivuno kwa sababu ya yale ambao wanafanya. Lakini hapa tukitaka kutafuta ufalme wa Mungu, lazima tuwe ni wale watu ambao ni wenyenyekevu katika maisha yetu. Yaani kuweka mawazo yetu yote kwa Mungu na kwa vitu vyote vya mbinguni. Yaani tuambia kwamba tafakarini mambo ya mbinguni. Msiyatafakari mambo ya hapa duniani. Mambo ya duniani yatakuja, yatapita. Yale yote ambayo tunaona yatakuja, yataweza kupita. Pia kutafuta ufalme wa Mungu ni njia moja ya kuomba na kusoma neno la Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo nataka niseme tia kwamba Bwana Yesu Kristo akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Na pia akaongeza akasema kwamba na mtafute pia utakatifu, utafuta haki yake. Na kusema kutafuta katika haki yake ni kusimama, yani ni njia moja ya kusema unasimama mbele za Bwana bila hukumu katika maisha yako. Uwe adjust muta ambaye is just, ambaye muta ambaye Mungu anakupenda katika maisha yako. So I want to say ya kwamba ni vizuri sana kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu Kristo alivyosema kwamba tutafute ufalme wake kwanza na uhaki wake. Alijua kwamba yeye ni Mungu ambaye anapeana. Tunaposoma katika Filipi mlango wa 4 mstari wa 16, Biblia inatuambia kwamba na Mungu wangu, Paul alikuwa anaambia naandikia wa Filipi, ya kwamba na Mungu wangu atawapatia kila kitu. Kila kitu mnachohitaji kadiri ya utukufu wake kule mbinguni. Kwa hivyo nataka niseme tia kwamba ni vyema sana kutafuta ufalme wa Mungu, na yeye atatupatia kila kitu ambacho tunahitaji katika maisha yetu. So let us tuendelee kutafuta huo ufalme, wapendwa ndugu na wadada. Yeye ni Mungu anayependa kila kitu. Mungu kila kitu ambacho kiko katika ulimwengu ni vyake, na kwa hivyo tusihangaike. Watu wengi wamehangaika wakitafuta nguo, wakitafuta vitu vingi, lakini wakamsahau Mungu. Lakini hapa Yesu Kristo ametuambia kwamba tutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Ndugu wangu, ndugu dada, najua kuna vitu vingi ambavyo vimekufanya usiweze kuwa karibu na Mungu. Shughuli mingi, ukitoka kule umechoka, umeshindwa, lakini nataka nikuambia kwamba Mungu anatuhitaji siku ya leo ya kwamba tutafuta ufalme wake na uhaki wake, na yeye ataweza kusimama pamoja nasi. Ni kitu gani wewe unahitaji katika maisha yako? Unahitaji
mambo gani? Mambo mengi kama wanadamu tunahitaji, lakini wacha nikuambie kitu kimoja cha kufurahisha, ni kwamba tutakapotafuta Mungu na tutapata vitu. Vitu vyote ambavyo tunahitaji katika maisha yetu. Ninakutia moyo siku ya leo ya kwamba hebu maisha yako uweke ndani ya Bwana, tafuta uso wake na Mungu ataweza kukubariki. Wacha niombe pamoja nawe ndugu msikilizaji. Baba wetu wa mbinguni, tena ndio kushukuru wakati huu Baba kwa sababu wewe ni mwema. Umetuambia Bwana katika neno lako, tutafuta ufalme wako, nawe Bwana utatupatia vyote ambavyo tunahitaji. Wasikilizaji wangu, Baba naomba ya kwamba wapate kila ambacho wanahitaji katika maisha yao. Wasipungukiwe na chochote Bwana. Uwabariki, uinue kila mmoja wao ewe Bwana. Wasisumbuke wanapotafuta ufalme wako na uhaki wako, Baba simama pamoja nao. Ninakutukuza Baba na kuheshimu ni kwa sababu Bwana umesikia na umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo nime omba na kuamini. Amen. Thank you.